Tuangalie pia tena kwa sehemu katika kitabu cha Kutoka mambo ambayo yanatuleta kwa Kristo, mambo ambayo yanaonesha maandalizi ya ujio wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Biblia inatuzungumzia kifo cha dhabihu cha Yesu Kristo, alichojidhabihu, alichojitoa mwili wake wakati wa Pasaka. Kinatoa ufungua kuelewa jinsi ambavyo kitabu cha Kutoka kinavyojitambulisha kwa ujio wa Yesu Kristo. Kwa tunaona kwamba Yesu amejitoa, amekufa msalabani, kifo cha kujidhabihu. Na kitabu cha Mwanzo kinatuonesha picha na kinatuonyesha jinsi ambavyo ujio wa Kristo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, tuangalie Pasaka. Kutoka sura ya 12, ukipata muda utasoma vizuri. Sura ya 12 ni sura kubwa, ni sura yenye ni ndefu, ina mistari mingi. Inazungumzia baada ya lile pigo la 9. Mungu anasema sasa kuna pigo ambalo ameliandaa na atalifanya kwa Farao na wana wa Misri na watu wa Misri na jeshi lake lote, kwamba wazaliwa wa kwanza wa wanadamu au wa watu na wa mifugo wote watakufa. Sasa atapita malaika ambaye atafanya shughuli hiyo ya kuua wazaliwa wote wa kwanza. Lakini ili wana wa Israeli wawe salama, walipewa maagizo, walipewa maelekezo. Utapata muda usome sura ya 12 ya kitabu cha Kutoka. Inazungumza kwa habari ya Pasaka. Labda tusome kidogo hapa kwenye sura ya 12 mstari wa kwanza, alafu tutaruka kidogo. Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huo, kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo wa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba hii, wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu ya yenu kwa yule mwanakondoo. Anasema mwanakondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, naye mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Kumbuka Biblia inasema Yesu alikuwa mwanadamu kama sisi, alikuwa mwanadamu kabisa, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo alikuwa ni mtakatifu asiye na dhambi. Na hapa anasema huyu mwanakondoo asiye na ila, mwanakondoo aliye safi, atachinjwa. Unakumbuka pale Yesu anakuja, Yohana Mbatizaji anabatiza, kwenye kitabu cha Luka anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa Kristo ni mwanakondoo, hakuwa na dhambi. Na hapa anaambiwa achukue mwanakondoo asiye na ila. Alafu anasema kwamba watamchinja jioni, wakati wa jioni. Na Kristo Yesu, Biblia inasema jioni majira ya 9 hivi, Kristo Yesu alikata roho. Jioni majira ya 9 hivi alikata roho. Aya, ukisoma mstari wa 7 anasema nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Kwa hiyo kwenye pembeni zile mbao za mlangoni na katika juu katika nyumba zile ambazo wana wa Israeli wamekaa ndani yake. Kwa hiyo wanaambiwa wafanye hivi ili kwamba siku ile ambapo malaika atakapokuja kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiguse nyumba zote zilizo na damu. Pasaka ikaanza hapo, wakaila Pasaka ya Bwana. Kwa malaika alipopita juu yao aka pass over, wanaita sasa hilo neno lililopatikana hapo pass over, akapita juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Chachu ni dhambi. Kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Yaani Kristo. Kwa Kristo ni Pasaka wetu, ameshatolewa kuwa sadaka. Kama jinsi ambavyo sadaka agano la kale lilipokuwa inatolewa, kuna sadaka ya dhambi, sadaka ya nini. Kwa Yesu ametolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, naye ni Pasaka asiye na dhambi, akauawa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwa wale tuliomwamini Kristo, damu yake iko juu yetu. Kwa hata malaika wa ambaye anaua wazaliwa wa kwanza atakapokuja, hata tugusa sisi, atapita juu, atapass over. Kwa siku ile ya dhiki na dhiki kuu itakapokuja, sisi tuliomwamini Kristo hatutakuwamo katika kipindi hicho, kwa sababu kanisa litakuwa tayari limenyakuliwa, ambalo lina damu ya Kristo juu yake, ambaye lina roho wa Mungu ndani yake. Kwa hatutakutwa na hilo tukio, litatupita kwa sababu tutakuwa tumeondoka, kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko juu yetu. Kwa Pasaka inayozungumzwa na iliyoanza agano la kale imetoa picha dhahiri ya ujio wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jambo la pili. Biblia inamzungumzia Yesu ni mana mpya kutoka mbinguni. Unakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, sasa wamevuka bahari ya Shamu, wako jangwani huko wanasafiri katika safari yao ya miaka 40 kuja nchi ya ahadi Kanaani. Imefikia mahali Mungu akawapa chakula cha kutoka mbinguni, mana kutoka mbinguni. Sasa Yesu naye pia ni mana mpya inayotoka mbinguni, kwa sababu yeye ni mkate pia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6, Yohana mtakatifu sura ya 6 mstari wa 35, alafu tutarukia mstari mwingine, sura ya 6 mstari wa 35 kisha 48, Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yeye ni chakula cha uzima. Kwa hiyo yeye ni mana nyingine, mana mpya itokayo mbinguni. Mstari wa 48 anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Na wakati ambapo anafanya ile meza ya Bwana na wanafunzi wake, akasema sitakula tena pamoja nami hata mbinguni huko baadaye. Akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, msiache kufanya. Ile ni inawakilisha mwili wake. Yeye ni chakula cha uzima. Yeye ni mana mpya itokayo mbinguni. Kwa ile mana iliyokuwa katika agano la kale wana wa Israeli wakapewa, leo hii mana, chakula cha uzima ambacho tunakipata sisi watoto wa Mungu, familia ya Mungu, ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeona damu ya agano imekuwa inamwagika huko zamani, agano la kale wanatumia damu kwa ajili ya agano. Kwa mfano ukiangalia kitabu cha Kutoka hicho hicho ambacho tupo, Kutoka sura ya 24 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu, akasema hii ndio damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa damu akanyunyiza damu ya agano alilolifanya Bwana. Lakini ukisoma katika Mathayo sura 26, Mathayo 26 mstari wa 27 na 28, Biblia inasema hivi, 27 na 28, akakitwaa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano. Na kule amesema ni damu ya agano, ambayo agano la Bwana amenyunyiza. Na huko anasema, kwa maana hii ndio damu yangu, Kristo anasema hivi, ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia Waebrania 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Yeye ndiye mjumbe wa agano jipya, na damu yake ni ya agano jipya. Zamani kulikuwa na maagano mengine wakanyiza damu, sasa yeye anakuja na agano jingine kwa damu yake. Anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa
inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo na damu yake inanena mema, imenyunyizwa pia. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa pili, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa pili, Biblia inasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mpaka kutii na kununyiziwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ile iliyokuwa inanyunyiziwa zamani, damu ya agano, ili kutupatanisha na Mungu, ilikuwa ni lugha ya kutuonyesha kwamba kuna au maandalizi ya kuandaa kile ambacho kitakuja kutokea baadaye, kwamba kuna damu ambayo hiyo sasa, damu ya agano jingine, agano jipya, ambayo hiyo ikimwagika, hiyo inamaliza kila kitu. Haitaji kunyunyiza tena, ni mara moja kwa zote. Damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya agano jipya. Soma kitabu cha Yohana tena, kama tulivyoanza nacho. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39. Biblia inasema hivi: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa Yesu kipindi kile, kama nilivyosema, kulikuwa hakuna agano jipya. Ilikuwa vitabu vya agano la kale vipo. Anawaambia wanayachunguza kwa sababu wanafikiri wanao uzima katika hayo. Ni kweli maandiko yanaletupa uzima. Kuna uzima katika maandiko. Sababu maandiko yanatuhekimisha, tunapata wokovu. Lakini yote yale yanamshuhudia Kristo. Na kama yanamshuhudia Kristo, na Kristo wakati huo yupo, yeye ndiyo mwenye uzima, na yeye mwenyewe ndiye uzima wenyewe. Kwa hiyo tuna yote, maandiko yote yanamzungumzia Kristo. Kwa hiyo anatupa picha kwamba Kristo, kwamba Biblia hii inamfunua yeye. Imemfunua kuanzia kitabu cha Agano la Kale, kama tulivyozungumza Kristo anavyoonekana katika kitabu cha Agano la Kale. Kristo ameonekana katika milele iliyopita, anaonekana hata katika uumbaji. Kwa hiyo chote kimemzungumzia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mengi kwenye vitabu vya Agano la Kale yanatupa picha juu ya Kristo. Kuna mambo mengi sana. Nimetoa mfano wa maeneo machache kwenye kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka. Ukiangalia kwenye maeneo mengine, kwa mfano kitabu cha Mambo ya Walawi, kuna sikukuu zinazungumzwa kule kwenye kitabu hicho. Kuna hiyo tena inazungumzwa kwa habari ya Pasaka, kuna inayozungumzwa kwa habari ya sikukuu ya Malimbuko, ndipo Yesu alipofufuka, ndio ile ikawa Malimbuko, akawa Malimbuko mzaliwa wa kwanza kati ya wafu, kati ya wengi. Lakini pia sikukuu ya Mikate Isiyotiwa Chachu, Yesu akazikwa katika kaburi, akafanyika katika tukio lile, ndio siku ya Mkate Isiyotiwa Chachu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika. Sabato, Yesu anasema yeye ndio Bwana wa Sabato, na yeye ndio Sabato yenyewe, ndio pumziko. Kwa hiyo tunaona kuna maeneo mengine, wana wa Israeli wanaambiwa, baada ya kutenda dhambi, Mungu akaamuru nyoka wa moto, na baadaye, baada ya kumlilia Mungu, anatoa maagizo kwamba wafanye nyoka ya shaba, akawekwa juu, kwamba kila naye ngatwa na nyoka wale wa moto amtazame yule nyoka, aitazame ile nyoka ya shaba, naye ataishi. Ile nyoka ya shaba, sehemu nyingine Biblia inasema kama ilivyoinuliwa nyoka ya shaba jangwani, ndivyo Kristo ameinuliwa, ili kila mtazamaye anapata wokovu, anapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo na kuna vitu ambavyo vimezungumzwa katika Agano la Kale, vimetupa picha au vimeonesha maandalizi ya yule atakaye kuja, ambaye ndiyo mkamilifu na mtimilifu, na ambaye anatimiza yote katika yote, ambaye ni Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitabu cha Agano la Kale wala Agano Jipya ambacho hakijamzungumzia Yesu kwa namna ya moja kwa moja ama isiyo ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kipindi hiki na kipengele hiki ambacho kinazungumzia maandalizi ya ujio wa Yesu katika mwili, maandalizi ya ujio wa Yesu na huduma yake. Mungu awabariki, una wakati mzuri katika jina la Yesu. Amen.